Okay, kwanza mzee, biryani umelionaje? Biryani amazing, yani ni konyoka. Ila namuona selebonge wa Kinondoni huko ndani ya nyoka. Kwa ujue ukiongelea biryani ambazo zifanya vizuri Dar es Salaam, uwezi ukamtoa top 5, kuna mtu anaitwa Selebonge. Hasa ndo nilichokutana nacho hapa. Ni Selebonge ndani ya nyoka. Amazing sana mzee. Na hapa mimi nitakuwa nakuja sana kula Ijumaa nikiwepo Singida. Ili ndo itakuwa chimbo langu la biryani. Tamleta na baby mama. Uko kwa baby mama tutagusia baadaye. Kama nilivyokuambia, unyama ni mwingi sana hapa ndani ya Nyoka Lounge. Usidanganywe na mtu yoyote asikwambie mtu kitu babu, biryani ni Nyoka Lounge tu kila Ijumaa. Namba za simu ziko chini hapo, piga namba hizo, weka oda yako mapema. Biryani kuku 7000, biryani ng'ombe 5000. Unyama ni mwingi sana. So pizo tuendelee sasa hapo. Baada ya kula biryani tumeshiba, tunaendelea na interview yetu.